Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza kitu kimoja muhimu nacho kuweza kukifahamu kabla ya kuweza kutengeneza presentation zako. Sometime unatengeneza presentations zinakuwa na slide nyingi. Kwa mfano, hapa sasa hivi tupo na slide 4 tu hizi, lakini inatokea una slide hadi 50 katika hiyo presentation yako moja. Sasa leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na presentation view, namna gani ambavyo utaweza kuorganize hizo slide zako kuweza kuziona vizuri na kuzipangilia vizuri na kuweza kutengeneza presentation yako bila shida yoyote. So moja kwa moja njoo katika tab zako huku juu, njoo katika tab ya view, ndipo sehemu ambayo tutaenda kuipata presentation view. Na katika presentation view leo tutadiscuss hizi tatu. Kuna normal ambayo ndio hii kwa sasa ipo. Unakuwa na slide zako huko pembeni na hapa una view ile current slide ambayo unafanya nayo kazi. Lakini kuna outline view ambayo nikikliki hapa moja kwa moja naletewa outline view. Inachokwenda kufanya ni kuwa inaenda kuweka zile content zako katika kila slide huku pembeni. Kama unavyoona huku upande wa kushoto, content zangu ambazo zimo katika slide zangu ndizo ambazo zinaenda kuwekwa huku pembeni. Kwa mfano hapa nikishusha sasa hivi slide ya pili kama unavyoona, na hapa imeshuka kibox hichi kimekuwa na stroke ya rangi hii ya PowerPoint. Kwa hiyo justify text ndio text ambayo ipo hapa, na uwezo wa kuedit. Nika click hapa nikafuta pengine hii, na huku katika slide yangu kama unavyoona inakuwa updated na inakuwa inaondoka kile ambacho nimekiondoa. So kama hivi unavyoona hapa. So hii ni outline view. Haitumiki sana, lakini itafikia sehemu utahitaji kutumia kitu kama hichi. Nafikia sehemu na slide nyingi na unahitaji kuweza kufanya update, kurekebisha baadhi ya slide zako, zile content zako. Just kwa kuja huku tu pembeni utaona zile content zako ambazo zimo ndani ya hizo slide zako na utaweza kufanya nazo kazi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia outline view. Pia kuna slide sorter, hii ndio inatumika sana na inasaidia sana utakapokuwa na slide nyingi. Kama unavyoona hapa, click katika slide sorter, zinakuwa katika form ya grid, zinapangana kama hivi. Mimi nipo na slide 4 tu, lakini sometime presentation inachukua hadi slide 100. Ziko presentation za namna hiyo, na kama unavyoona zitakuwa zinapangika hapa kwa mpangilio mzuri. Na una uwezo wa kudrag slide yako kuweka sehemu nyingine hapa katika hii slide sorter yako. Kama unavyoona, hii itakurahisisha wewe kuweza kumanage hizo slide zako katika hiyo presentation yako. So hii ni slide sorter ambayo nzuri sana, na una uwezo wa kuitumia ukaona umuhimu wake na ukaona the way ambavyo itakurahisishia katika matumizi yako ya hizi slide zako kupangilia katika presentation yako. So ukiachilia slide sorter, huku chini huku kama unavyoona kuna hii sehemu ya kuzoom in na kuzoom out. Kwa mfano nikija mimi hapa, tunachukulia hapa tupo na slide zetu nyingi takriban 100. Kwa una uwezo wa kuzoom out kama hivi unavyoona, na ukaweza kuziona zile slide zako zote ambazo umetengeneza katika presentation yako. Pia una uwezo wa kuzoom in kama hivi unavyoona, na ukaona vizuri zile slide zako kama hivi. Kwa nadhani utaangalia mwenyewe presentation view gani ambayo unahitaji kufanya nayo kazi kwa muda huo kuweza kumanage hizo slide zako. Pia huku chini ukiachilia hapa tu katika hii tab ya view, katika presentation view huku chini zipo hapa, kuna normal ambayo ni hii normal, okay, ambayo kama hii tuliona huku juu. Lakini pia kuna hii ambayo slide sorter tuliotoka sasa hivi muda so mrefu, na kuna hii ya reading view tutakuja kudiscuss muda mwingine. Kuna slide sorter na kuna normal. Hizi ndizo ambazo zinatumika mara nyingi kuliko hii outline view. So nadhani umeweza kunielewa kile ambacho nimekufundisha leo katika PowerPoint, ni namna gani ya kuweza kuview slide yako, presentation yako katika style mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kuweza kumanage hizo slide zako. So tuishie hapa leo katika video hii. Ni kitu kidogo lakini ni kitu muhimu, na nadhani umeweza kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine ndani ya PowerPoint. Asante sana, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Kuna watu wengi wanaohitaji wa kujifunza hizi applications za Microsoft Office. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kushare na wengine nao wapate kujifunza. Tukutane katika video ijayo.